Mtazamaji, kinara wa muungano wa Kenya Kwanza lakini pia vile vile mzazi wa chama cha UDA William Samoei Ruto amezungumza kupitia majority whip Silvanus Osoro na kutoa taarifa na kuweka wazi kabisa kwamba lazima watampa adhabu ambayo inatoshana na kitu ambacho alikifanya huyu hapa mbunge wa Fafi ambaye anajulikana kama Yakub Salah. By the way, ni mara yangu ya kwanza mimi napatana na jina hili hapa. I think hakuwa ni mtu ambaye ni famous kidogo, let's say kwenye mitandao ya kijamii, labda sehemu ambapo ana represent ambapo ni Fafi, and huyu jamaa leo ameingia trending bwana. And I mean this is the first time anaingia kwenye trending, lakini pia vile vile kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii lakini pia na vyombo vya habari, baada ya kusema kwamba kuna mjadala ambao unaendelea wa kumpa nafasi zaidi William Samoei Ruto. Tukizungumzia nafasi ya urais, kuna issue ya sijui miaka 10 ikifika bwana hawezi kaendelea. Yeye anadai kwamba mjadala unasema kwamba baada ya miaka 20, yani mtu anaweza kukaa pale kwa miaka 20 na vitu kama hivyo. Unajua, kwa haraka haraka watu waka connect dot kwamba okay, William Samoei Ruto na mipango ambayo sio sawa, and hii hapa imeenda kinyume na matarajio ya watu na namna ambavyo pia sheria inasema, and watu hawajaikaribisha hiyo idea namna ambavyo inatakikana. Ndio maana Kenya Kwanza lakini moso William Samoei Ruto ndo amejipata pabaya kabisa baada ya watu kumuona zaidi kuliko yule ambaye alitoa ile taarifa. So Silvanus Osoro amesema kwamba jamaa lazima atapewa adhabu, punishment, kwa kumharibia William Samoei Ruto. Ikawa nimejiuliza maswali mengi sana. Swali la kwanza ambalo nimejiuliza ni vipi, ni punishment gani ambayo atapewa huyu hapa mbunge wa Fafi Sala Yakub, na lakini pia vile vile ikawa nimejiuliza ni punishment ya aina gani, ni punishment ya aina gani ambayo atapewa, ndio. So kwenye video hii nataka tuangalie ni kitu kipi hiki ambacho wanaweza wakamfanyia, unajua, in terms of kupewa adhabu na vitu kama hivyo, kwa sababu wamesema tu itakuwa ni punishment lakini hawajatuambia ni punishment ya aina gani, mtazamaji wangu. So hata kabla pia tujaangalia kwa undani ni kitu kipi huenda kafanyiwa na viongozi wa chama yake, niseme tu kwamba hapa kuna uwezekano mkubwa kabisa wanajaribu kujiprove kwamba sisi hatujui kitu ambacho kinaendelea. Yani wanajaribu kumuonyesha mwananchi, and through kumpunish huyu ndo itafanya watu waamini kwamba okay, kweli majamaa hawako wanapanga kitu kama hicho. Labda hiyo ilikuwa ni idea ya huyu jamaa Sala Yakub, na kusema kwamba okay, mimi nataka au tunataka au kuna mjadala ambao unaendelea ambao unadai kwamba kuna namna ambavyo tutatengeneza constitution ambayo mle ndani kutapatikana njia ambayo itamruhusu rais. Bila shaka watu waliona ni William Samoei Ruto kuserve zaidi ya miaka 20 na vitu kama hivyo. So unakuta kwamba sasa hivi lazima watamchapa au lazima watatuonyesha wanamchapa ili approve, lakini I feel wangempa hiyo adhabu immediately. Yani ni kitu ambacho kingetokea tu na waseme kwamba huyu jamaa amefanya makosa, and kwa makosa ambayo umefanya inabidi tumpe adhabu ya kitu fulani fulani, lakini hawajafanya hivyo. Wamesema tu kwamba watapewa watampea adhabu huyo hapa jamaa ambaye alikuja na hiyo hiyo detail, eh? Okay, lakini pia kama haujagundua, kwa upande wangu naamini kabisa hii hapa imechukua attention kubwa sana, and tukizungumzia issue ya hali ngumu ya maisha na vitu kama hivyo, ndo kitu ambacho kimekuwa kikitrend, hali ngumu ya maisha, drought, tunakuta kwamba chakula kuna na vitu kama hivyo. So hivi vitu vyote sasa hivi havizungumzii, attention imekwenda kwa William Samoei Ruto sijui kuongezwa miaka 20, nafasi ya urais na vitu kama hivyo. So unakuta kwamba hii hapa imewasaidia pakubwa sana kudivert namna ambavyo watu wanafikiria, na tuache kuzungumzia issue ya vyakula na nini na namna ambavyo watu wanateseka, tuzungumzie issue ya tama ambayo inaongezwa na vitu kama hivyo. So but it's very hard watu kusahau kuzungumzia njaa, kwa sababu hiki ni kitu ambacho wanakutana nacho hata sasa hivi ninavyozungumza. So hii nadhani itaisha, and watu wataendelea kuongelelea issue ya njaa kama kawaida, mtazamaji wangu. Lakini pia
nahisi jamaa amekuwa betrayed eh, kwa sababu kwenye video clip ambayo nilikuonyesha kwenye kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia double update kwenye analysis ya pili ya pili siku ya leo tulizungumzia hiyo video na nikakuonyesha hiyo video jamaa akisema kwamba mimi na wabunge wenzangu naelewa so kwenye hapo kwa wabunge wenzangu ina maana kwamba discussion haikuwa ni yake kwa sababu ingekuwa ni idea yake angesema kwamba ningetamani kuona au mimi ingekuwa mimi ndo nafanya uamuzi ningefanya hivi na hivi lakini yeye alitumia term ya kwamba mimi na wabunge wengine. Kwa inamaanisha kwamba kuna wabunge wengine ambao walikuwepo pale. Na sasa hivi unajua punishment inaenda kwake. So wale wengine hawakumsupport. Sababu hapa idea ilikuwa ni kwamba mmoja aanzishe, wengine waisupport. Lakini hata kabla wengine hawajaisupport, wananchi wakareact very fast wakaona kwamba okay, hii idea haiwezi. Namna ambavyo watu wamemshambulia na vitu kama hivyo, hii idea haiwezi. So hatuwezi tukamback up na vitu kama hivyo. So unakuta kwamba jamaa amebaki kwenye mataa, jamaa amekuwa betrayed na wabunge wenzake ambao walikuwa wanafanya na mjadala hawajamtetea kivyovyote vile and hii ni namna moja ya kuwa betrayed and sijui itakuwaaje lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba amemharibia pakubwa kabisa William Samoei Ruto whether walikuwa wanapanga au ni yeye alikuwa anapanga unajua kuna yeye kutaka au yeye kutamani unanielewa yani idea alafu kuna wao kupanga so hii tayari hata kama hakupanga au kama walipanga but bora natoke UDA hii tayari amemharibia kabisa William Samoei Ruto kwa sababu ameonekana mtu ambaye amepewa advice na Museveni unaona watu wamezungumza Bobby Wine amezungumza watu wengine wamehisi kama jamaa anataka kuturudisha kipindi cha KANU wengine wakaona kwamba William Samoei Ruto hataki kufanya kazi, anataka kupewa time nyingi. So watu wamezungumza issues nyingi sana ambazo ni negative kwa William Samoei Ruto. And of course hii hapa imepunguzia points kabisa na watu wanaendelea kufeel kwamba William Samoei Ruto sio kiongozi bora, ni kiongozi ambaye anataka kujibenefit yeye kama yeye. Lakini trust me, hii ni idea ambayo angeleta sasa yeye azungumze William Samoei Ruto hao viongozi wangetetea na wangemback up kwa sababu gani hawa ni watu ambao unajua wanavyofanya siasa zao hao viongozi wa Kenya Kwanza ni kwamba huyu kiongozi akisema tunamback up kwa sababu tukishamback up hawezi akatuacha yani yeye akipata ile nafasi sisi tunafaidika sio kama unanielewa mtazamaji wangu and ya mwisho kabisa hata kabla sija kupa hizi punishment nne ambazo anaweza kapewa huyu hapa Fafi ambaye ni mbunge au mbunge wa Fafi ambaye anaitwa Salah Yakub ananichanganya kwa sababu ndo mara ya kwanza kabisa mimi nasikiliza hilo jina but kitu kingine ambacho niseme ni kwamba I think jamaa pia ana learn kutoka kwa viongozi wake I think mtu kama Rigathi Gachagua ambaye ndo miongoni mwa wazito kwenye timu ya Kenya Kwanza waga wanazungumza tu yani waga yani wanazungumza hawajui wanazungumza nini na hawajui maana ya kitu ambacho wanazungumza so unakuta kwamba hata yeye atakuwa melan tu kwa viongozi wake so hata yeye alivyozungumza aliona sio kitu kikubwa unaona yani kwake yeye aliona kama ni kitu cha kawaida sana lakini watu ikawa wanaitafsiri kwa njia mbalimbali kabisa and mwisho wa siku ikawa kitu kubwa kabisa so ilikuwa very hard kwake kutoboa au kukaa kwenye safe side mtazamaji wangu so hii I think pia ni kulingana na uongozi ambao uko pale nadhani watoto wanafanya tu kitu ambacho baba anafanya and wanafaa ku style up in terms of kuzungumza usizungumze tu kwa ajili ya kufurahishana watu au kufurahisha boss wako unafaa unajua yeye pale alikuwa anazungumza ili amfurahishe William Samoei Ruto unanielewa sijui aeti ndo ionekane kwamba anampunish pia na Raila Molodinga kwa sababu target yao ni kufanya Raila hata mwaka 2027 asionekane kwenye ballot so you can see namna ambavyo pia uongozi wa Kenya Kwanza una affect sometimes viongozi wao kwa sababu wao sometimes wanazungumza vitu ambavyo sometimes have make sense saa zingine wanazungumza tu kwa sababu wanataka kufurahisha wananchi au wao wenyewe kujifurahisha and hiyo amelan kutoka kwa Rigathi Gachagua now back to our points hizi ni punishment ambazo mimi nahisi binafsi kabisa anaweza akapewa kama ni kweli alifanya kitu ambacho sio chama ilizungumzia kama ilikuwa ni yeye mwenyewe na UDA walivyosema kwamba jamaa amefanya vibaya
cha kwanza ambacho wangefanya, hata sio kwamba wanafaa wafanye, wangefanya immediately, kwa sababu hiki ni kitu ambacho tayari kilitetemesha inchi, kilifanya wao waonekana wabaya. So kama ni kweli walikuwa wanataka kumpunish, kitu cha kwanza ilikuwa ni kwamba jamaa atolewe kwenye party, yani ya resign tu, yani wewe jamaa wewe hatuwezi kukua na wewe kwa sababu umefanya tunaonekana mabaya, umekuja na idea ambayo kidogo imefanya sisi tuonekane mabaya. So punishment ya kwanza ilikuwa ni jamaa aondolewe kwenye chama hicho cha UDA, and ajisimamie yeye mwenyewe, kwa sababu kama yeye ndo mbaya, amefanya kitu kibaya, kitu ambacho kimefanya inchi ikawa mood fulani, basi yeye ndo angetolewa. Ya pili, angeambiwa basi andike apology letter, na kama hiyo haitoshi basi angeita na waandishi wa habari, unajua press flani vindogo, zungumzie ni kitu kipi, au wajaribu kutoa ile point, aweke point ambayo watu wanataka kusikiliza, kwamba mimi nilifanya makosa, nilisema kwamba rais anafaa pewe muda, hiyo ilikuwa ni idea yangu tu, haikuwa ni idea ya Kenya Kwanza na UDA na vitu kama hivyo. So I think hiyo ingekuwa ni bora kidogo, ingetuonyesha kwamba okay, wako serious, hii issue kumbe sio anavyoisema. Nadhani wangesema kwamba huyu jamaa kwanza leo sawa atakuwa ni member wa UDA kwa sababu tayari ni mbunge, but hatakiwi kabisa kujihusisha na labda tuseme shughuli yoyote ya chama cha UDA au muungano ya au muungano wa Kenya Kwanza. Fai kabisa kujihusisha kwenye masuala ya uongozi kwenye chama cha UDA na kama vile unajua sometimes kuna shughuli ya chama na nini, lakini sasa huyu hapa angetangaza kwamba jamaa bwana kuanzia leo hatumhusishi kabisa kwenye shughuli yoyote ambayo wanatakiwa viongozi wa Kenya Kwanza ama UDA. So kwa upande wako sijajua unaionaje, na punishment gani ambayo unahisi ni nzuri kwa kiongozi kama huyo hapo, kwa sababu kitu ambacho alijaribu kufanya kilikuwa ni mbovu, naweza nikasema hivyo kwa upande wangu. Sijajua kwako unaionaje. Tupia hapo chini kupitia sehemu ya comments, lakini pia support yoyote kwa ajili ya channel yetu bwana, mimi nitashukuru sana. Tuma kwa nambari yangu M-Pesa 0745608871. I will appreciate, lakini so far so good. Napenda namna ambavyo mnanionyesha support kadri siku zinavyozidi kusonga. Familia inaendelea kuwa kubwa, subscribers ndio hiyo bwana, tunatamani kufika 1050. Pole pole najua tutafika. So nikomee tu hapo kwa sasa, lakini bado mambo ni mengi, masando machache kabisa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.